number one, kuripoti kwamba tuko hapa na tupatie ruhusa kama chama ya kuwa hapa, na hiyo ruhusa nimepata. Ingine ambayo nitataja ni kwamba Wagikuyu tugaga gima yumaga ke gima yumaga ke gotuine. So Njoroge tunaona miunga ya kutoka kwa pita yangu, sababu mnaweza kuwa wengi kwa familia na ukakosa kufuata baba yako, lakini kwa familia ya the late Peter Yang, Kihara wametembea, Njoroge tunawaita Kihara wote, wametembea na baba ana kwa ana, akawa chairman wetu, anatufanyia kazi mzuri kama vile chairman wetu amesema. Tuko na Wangari na ni kutoka kwa ile unga Wangari dukago wagoe. Tunaelewa kwamba kuwa kwa chama chetu, especially kama uko kwa mkoa wakati, inakuwa gumu kidogo. Na kwa hivyo wale ambao tuko nao machama ambao wako hapa, tunaelewa kwamba tunajuana na Waswahili, hujuana kwa viremba. Kwa hivyo tunajua ugumu ambao mzee Peter Yang alipata akiwa hapa, na sasa Kihara huyu Njoroge anaendeleza. Na wale ambao mko kwa familia Wangari, msiachilie. Kuna .com ile tulienda kwa harusi yake hapa tu, uikisho mwero ni waka mwanagaka tuabere ile nako kalista the day 6 toke vika ide na noto torete kia makeu, na hivyo tutietika gira kwero asho ni adwara ila tutietika gira na ona hivyo hali atore metoe atene muroria narekoro ni mwatu dhikire hirie togoki hau, sababu maneno ya ofisi siwezi kuongea kama mkubwa wangu ako hapo. So I will take this opportunity to ask our executive director Mr. Odwolo Ngwen, who will now do the formal presentation of our condolences and anything else on behalf of ODM. I welcome you. Asante sana Mungu. Viongozi wa kanisa, familia ya Njoroge, wana ODM na wakazi wa Githunguri wote.